maisha yako. The reason why unanyongwanga usiku na mashetani ni kwa sababu hakuna malaika wanakulinda usiku. The reason why kisirani inakaa katika maisha yako ni kwa sababu hakuna malaika katika maisha yako. The reason why haupatangi kazi ni kwa sababu hakuna malaika wale unatanguliza waende kutafutia kazi. Ukiona Uhuru Kenyatta anakuja Kitengela, kitu ya kwanza utaona vile maaskari watachaa. Kabla hata afike kwa hii kanisa, utaona utaona maaskari hapa wamechaa. Utaona hizi vitu zinapanguzwa tena. Hao ndio walinzi ambao wanaenda mbele kutangulia kutengeneza barabara kwa ajili ya rais. Ndiye akikuja anachua tayari mahali atakaa. Lakini wewe hakuna malaika ambaye anakutangulia, unatoka peke yako unaenda kutafuta kazi. Ukifika huko unapata Kamau na Njoroge, unapata na Mutinda, wote walienda Ukambani wakachukua Kamote, wanataka kazi na wewe uko peke yako. Hao ndio watachukuliwa, wewe ubaki peke yako. Kwa sababu hauna malaika ambaye atakutangulia. Aende akakutangulie akaseme, basi ninakuta hizi takataka zingine sote na wewe upate kazi. Unaenda kanisa kwa sababu wewe unataka kubarikiwa, unajificha ficha mzee wako asijue. Umemdanganya kabisa, unamwambia mimi naenda Katoliki. Na unaenda, ukifika hapo kwa barabara unachukua pikipiki unaenda kwa kanisa Pastor Bright. Ukirudi kwa nyumba anakwambia nilikuona mahali uliingia wewe. Kuja hapa. Unauliza Mungu, Mungu, nimeenda kukuabudu. Sasa ona mbona napigwa makofi. Kwa sababu gani? Malaika hakukuwa hapo hapo wa kukutetea. Inafaa unatangulisha malaika. Unamwambia malaika wa amani, tembea. Mimi nakuja kama mheshimiwa. Tembea. Kwa sababu gani kisirani na kufuata kila mahali? Kwa sababu hakuna malaika wa kufagia njia yako. Hakuna malaika wa kutengeneza njia yako. Uaminifu wako kwa Mungu ulienda wapi? Uaminifu wako kwa Mungu ulienda wapi? Mungu wako na tamanio la kukuinua kiwango ambacho ataachilia malaika wakuje katika maisha yako. Ako na tamanio la kukuinua kuingiza kiwango kingine ambacho wewe utafurahia maisha. Lakini anaangalia moyo wako, anaona huyu mtu hayuko serious na mimi. Anasema utakimbia na hautachoka. Utatembea na hautafaint. Hautazimia. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio tamanio lake. Anataka kuinua kiwango cha kwamba utakaa